Hii matatizo ya ndovu tumeyachoka. Mwaka jana hawajapata chakula watoto, ni kwa matatizo ya wanyama. Kiwaambia watu wa wildlife hawezi kutekeleza hawa majukumu yao. Saa ingine wanamwambia wanakuja wanawinda ndovu, wakija wanazunguka zunguka wanarudi. Hii shida ilianza kutoka mwaka jana, si mwaka huu peke yake, lakini tumevumiliana nayo kiasi kwamba sasa tumezijua kabisa. Hatuna usalama.